So guys, tuko hapa tuko na mzee mzima chief Ogaa the Tap Okaubina. Yes. This chairman does something called Celebride. So ina najua sana stories za mama otini ni nini. So because we are gifting away these rims for Mama Kex, they are isn't shimo ngapi? Tano. So watu wana request hizi, mtu ako na gari iko na shimo 4. Eh, yeah, mwingine mbili. Mwingine ni kubwa. So the rims, the chrome rims, the original ones for the Makex, I just spray painted them black because I don't like my rims black. Then I decided to just get new ones. Then bali kuna hizi tire pia zenye nilipata nayo, but zinaweza kusukuma kiasi. The tires are still fine. Yeah, zinaweza kanyaga rodi. But zinaweza kanyaga rodi for a minute. Yes. So Tumbili is going to come up with the best way to give someone this. Because sasa mimi menishinda. Watu wasema, oh nipatie because mini fan wako. Nini? Mifaa sijui jana tulilala njani petu uze. Unaona, yeah. So we really want to give someone who really deserves them. Mwenye akona probably na gari na ikona fit. Yes. Yeah, so Tumbili will decide. So mimi, in short, Obi amenipea hizi miguu. Amenipea. So mimi I'm taking over, I want also to give. Because nikiangalia all my 7 cars, hakuna yenye inaingia na hizi. Unaona? And then also the fact that you can afford 7 cars, you don't need 3 rims. Yeah. So I want to give courtesy of Gaobina TV. Guys, if you number one, if you have a Makex and you feel like they can fit in your car, una get, hiyo ni qualification ya kwanza. Usichukue rim na una gari. Usichukue rim na kuna lori. Lori, kadulu. Yeah, it doesn't. Kuna Alto, unapelekaga tao daily na utaka kuweka hivi. Utaumizwa na mdosi. Sasa fanyaje? These ones are for Makex guys, they fit well. Previously from the gift, birthday gift, Obina pe manager. So, these ones, Toyota, nataka tu watu wanne. Sindio? Tupange siku, tukutane mahali, kwanza tuone ndio hii gari imefika. Huyu ako na gari. Tukutane watu wanne. Makex nne. The first four guys with Makex, call me on 0757722398 hiyo number. Call me, tupange siku tukutane, tuangalie gari, tuone ni gani kwanza ina deserve. Yeah. Eh, ni ya nani iko vibaya hali mbaya sana. Watu wanataka kucheck barini. Shauri yao hizo. Na kula na nyingine hapo. Ujaji yako ndo utaishi leo Nairobi. Ndio hiyo. Ukikuja hata na Makex bila miguu kwanza hata 20 bali tunakupetu. Yeah. Wait, let a flatbed. Flatbed. Yes. So guys, first four people, tukutane mahali, nitaongea na Obi, tukutane pia because official, originally ni yeye mwenyewe ndiye na peana. Ah, nitaki kukutana, mimi nimekuacha wewe kutana nao. Wewe fanye hivyo, wewe fanya mambo yako, mimi nime gift. So I've gifted them to Tumbili TV, so Tumbili TV can gift it to a fan of Tumbili TV and a fan of Obina TV. Yes. But now he will do the due diligence because mambo za magari, na madriver, na marides, yeye anabidiwa sana kugift na kupigia celebrate moja moto. Ndio hiyo. Eh, what were Makex? Or any other car that you feel inaweza ingia hivi. Angalia the size of the rim, 215, 60, R16. Yes. Okay. Any size 16. Yes. Size 16. Ingine ni pressure. Yes. Na get. Oina kwa pressure. Ina pressure hii. Then ini 16. Hii ni size 16. But mbona tunakaanga 30? Ah, hii ni inaitwa nini? Ya wazungu. Oh. Sisi hata tujui tunaeka ni tunaenda tutusema eka 35. Oh, 35. By then. By then we are. Look at 34. Look at 34. We don't know where you put. Yeah, hey, yeah, these are too much. So, guys, we have it there. What were Makex, manze? Yeah. Kutane, just call me on that number. Then we'll plan a day. We meet the four of us. Tuneza hata kutana muurumia mtu mmoja. Ndo tumalize raka raka. The five. Yeah, we are. Yeah? Kio wa ine na wewe ni wata? Ah, what were Makex wa ane? C plus U. No, miss wa Makex. Mimi ni mtu. Mimi ni messenger. Ah, squeezy ni nasuka. Ni lancer. Mi squeezy ni lancer. Ulitoka kwa Bima? Bima ilichukuliwa, manze. Na nani? Na watu wa alone. Oh, nipa mdogo mdogo wali. Na kwa naipo, utapata tu tena. Mwanaume ni mageni ya. But uliendesha miezi mbili uka enjoy. Miezi mbili wapi? Miezi nane. Ah! Hey, 8 months. 8 months nikiwa ndani ya prima. Ah! But wewe ni maximize. Yeah. Considering kwenye ulikuwa unaishi ndani. It was supposed to be 2 years. Hiyo ni 2 years. It was supposed to be 6. But sasa ile miezi mbili ilikuwa unakataa. Unajua mpea miezi tatu ukikataa kulipa.
wanaivuta. Alafu hata wewe tena venye ulikuwa unaishi ndani, so in short wewe umen 2 years. So I'm hoping. Ukiangalia morning wewe ni kama mfungwa. Unajua mfungwa anaweza kuanga mchana na usiku. Ni 2 days. Sasa wewe hapo hiyo 8 times 2 16 months bwana. So guys, we will be back again stronger. Yeah. Stronger. But now that tumetesha bima, bima na Mercedes, gani stima? Hawezi niuliza maswali za Mercedes bro. Bima always. There is a reason I went for bima. Mercedes are everywhere, man. Oh. How many Mercedes can you count in a day? The fact that something is everywhere does not mean it's bad. Why do people go for Mercedes? It's preferred. Why did you go for Mercedes instead of a Toyota? Because I prefer Mercedes. Yes, why would you go for a Toyota? Why would a low man be in a Toyota? Don't compare bima na Mercedes. Arsenal is useless. You cannot compare again Arsenal na Chelsea bado. Those are two different things. I didn't compare. I just said mtu wa Chelsea anapatiana opinion juu. Huyo ni mtu. Sasa wale wani mtu wa Lancer anapatiana opinion ya Benz. No, I've been there. Nimekuwa na bima before. Okay. So one thing is why compare bima na Mercedes. Okay. Where's it compare? Your Mercedes is king. Let's go. King where? Then Bima is king of kings. No. Bro, Bima. There's a way. Why you make for Bima? Bima. Mtoi mdogo kimuliza anapenda gari gani atasema ni Mercedes. You know the difference is this, that most people never know. BMW is a sports car. And very it has some power. Reliability kidogo tricky. Inashida kwa flat. Hizo ni rumors. Si rumors ni ukweli. I drove a bima kwa I don't know 8 months. Si Ogada ni rafiki yako. Kwa nina pia tukui. I market nani Ogada. Ogada ni rafiki yako. Kitu kidogo tu. Ogada maze ni mekuama. Unafikiria hatujui kwa nini Ogada is a BFF. Have you ever seen my bima on a flatbed? Ile kidogo. Unajua pia flatbed inatengemeana na si kwenye tu maybe nilitaka ibebwe lakini nilipata dereva. Nilishindwa nitaenda nazo aje home zote mbili. Because there's a day niliacha Lancer Tao. Yeah. Alafu nika. Na ulikujaje na Lancer Tao na bima together? I was shooting somewhere. Celebrate. Unajua celebrate guest and I drive to where I live. So nikashindwa kurudia Lancer. So morning nikarudi na bima. Jioni nikashindwa nitaenda na gani. So ni karibu ni itie flatbed bima. Okay. Lakini kapata boys wangu flani. Kaka kwa flatbed. Anaka Ruiru. Yeah. Baka kamua kudrive bima mbaka Kitengela. I enjoy. Okay. So what about Mercedes manzi? Siko ubaya lakini manzi. Mercedes are everywhere. He doesn't know what he's missing, so don't judge him. No, I've seen those guys. There's something you don't know that you don't know. Umeendesha Benz? Yes, I have. Umeon Benz? One that I've never, but I had a chance to. Umeendesha Benz for how long? Like one day or a whole day? For a whole day. Then you've concluded. Yes. Then ziko tu na kila mtu mpaka mashmwana kafuri wote wako na masomo. Okay. Bima ni watu wachache wachache. Okay. Wewe sipata kila mtu na dema meiva. Okay. So it's now that everybody has an iPhone. So it's a useless phone. iPhones, let me say something about iPhones. iPhones pia ni kama tu Mercedes. They have their goodness but they are everywhere, everywhere. But kuna simu inaitwa OnePlus. Nitafikia how many times do you see a OnePlus in a day? Hilo na tu kwako. Yes. But then Google comparison ya iPhone na OnePlus. Stop. Hata ujamana tu shoot na iPhone. Can you imagine? Alafu kuna hii form ya mlipa mdogo mdogo. Now everybody has an iPhone. Wewe pia hata haya. So guys, call 0757722398.